Na katika kaunti ya Laikipia, kaunti hiyo itatumia teknolojia mpya kukabiliana na mafuriko na pia kuhifadhi maji wakati huu wa msimu wa mvua ya El Nino. Mradi huo unatumia mabomba ya plastiki yanayojazwa maji na kutumwa kama vizuizi ama kutumika kama vizuizi vya maji yanapotiririka. Lengo kuu ikiwa ni kuzuia maji ya mafuriko na kusaidia kuyarudisha kwenye mkondo wake. Teknolojia hiyo iliyobuniwa na kampuni moja ya Slam Dam kutoka nchini Uholanzi pia imetumika nchini Burundi, ambapo imeboresha kilimo kwa vile hutumika pia wakati wa msimu wa kiangazi. And particularly for us also like Kipia, we are going to use it and embrace this technology because of our areas that we sometimes have seasonal or elastic floods during the time. And these are the ones that we call the lagers, which again sweep the people during the time of the floods. And therefore, we can be able to use this one to ensure that people can have the passage of the way. We offer a product with the same name, also called Slam Dam, which is a mobile flood barrier, as you can see here. It's made out of EPDM, which is a synthetic rubber. And all you have to do is fill those barriers with water. And then very rapidly you can build up a barrier. Mto yetu Lua Ewasunalo, ilionekana kwanza sasa wakati wa mvua, ndio sasa inafurika, ndio inafujika na maji inakuwa mingi. Kwa hivyo sasa ikaonekana, hii ndio sasa ambaye sasa ile inaweza kutengenezwa iwe tupate hii ufadhili wa Slam Dam. Ndio walikuja tukaogea na hawa wakubwa wakatoka Nairobi, wakaja tukaogea na ikaonekana, kwa sababu sasa hapa iko wafanyikazi watu wengi na wale wanaishi hapa, ndio tukakubaliana Slam Dam ianze hapa.